Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika mayai ya karoti, yani mayai yaliyochanganywa na karoti. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kwanza pishi letu tutaenda kutumia mayai matatu ya kisasa ambayo nitaenda kuyapasua. Na baada ya kuyapasua nitaenda kuweka kijiko kimoja cha unga wa ngano pamoja na chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Na baada hapo tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri ili mabonge yote yaweze kuondoka na iwe laini. Baada hapo tutaenda kukwangua karoti moja kama jinsi unavyoona. Unaweza kukwangua kiasi kingi upendavyo. Baada hapo kama jinsi unavyoona ndio hivyo muonekano wetu wa rojo letu linaonekana hapo. Baada hapo nitaenda kumimina karoti ndani ya huo mchanganyiko wa mayai pamoja na unga wa ngano na chumvi. Na nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tutakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na utaenda kuelimika. Na baada hapo nitaenda kuweka flampeni jikoni ambao ni kikaangio. Nitamimina mafuta kiasi au unaweza kutumia bata kama uko nayo blue band. Baada hapo nitaenda kumimina mchanganyiko wangu vizuri kama jinsi unavyoona. Anza kupika kwa moto kidogo sana. Usipike kwa moto wa juu ili usije kukababua, kwani hata karoti zetu zinaweza zisiive vizuri kama tulivyokuwa tunataka. Kwa hakikisha unapika kwa moto kidogo sana. Ningependa kujua unapikaje yai nyumbani ama unapikaje yai la karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya yai la karoti. Na pia usiache kucomment neno lolote hapo chini ili tuweze kujua kwamba tuko pamoja na wewe. Baada hapo kama jinsi unavyoona imeshaiva kwa moto kidogo, nitaichungulia na baada hapo pia nitaenda kuigeuza upande mwingine ili tuweze kukaanga. Upande wa juu ndo kama hivyo inavyoonekana, ina maana kwamba karoti zetu bado hazijashika. Kwa upande mwingine ndo utaona karoti jinsi zilivyoungua na zikawa. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayofuata kwa kuwataja majina. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Fatuma Abdalla kutoka Zanzibar. Asante sana Fatuma Abdalla kwa kupenda video zetu, na pia asante sana kwa kucomment hapo chini. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Na usiache kulike, kushare na kucomment na kushare na wenzako ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali kutoka Mapishi Food Life. Pia kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Namna kusubscribe katika video unayotazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification ili uweze kujipatia vipindi vyako pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, na pia bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana kwa kutazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.